yeye akuje achikwe, akuje aseme hizo ngamia amenunua kwa nani. Kwingineko, familia moja sehemu ya Garsen, kaunti ya Tana River, imeandamana hadi katika kituo cha polisi cha Garsen ikitaka kujua hatima ya mzee wao ambao wanadai alitekwa nyara na watu ambao wanaaminika kuwa maafisa wa polisi Jumamosi iliyopita. Familia hiyo ikiwa ama wakiwa wamebeba mabango, wametembea kutoka kijijini hadi ama kiitwacho Jua Kali, katika kidai kwamba mzee Abdullahi Ahmed mwenye umri wa miaka 72 aliteka nyara nje ya kituo cha polisi cha Garseni baada ya kupiga ripoti kuhusu nduguye ambaye alikuwa ametekwa nyara asubuhi hiyo. Kufikia leo, familia hiyo haijaweza kujua alipo na juhudi za kumtafuta katika vituo vya polisi bado hazijafua dafu. Ambaye ni huyu hapa amesimama kando yangu, alikuwa ametekwa nyara. Baada ya kusikia kuwa mzee ametekwa nyara, akaenda police station kuweka ripoti, na baada ya yeye kuweka ripoti, huyu mzee alirudishwa na wale waliomteka nyara na wakaja wakamchukua yeye. Kufikia saa hizi tumejaribu kuongea na vitengo vyote vya usalama ikiwemo National Intelligence Service, na tuliongea na DCI na National Police, na wote wamesema kuwa hawajamuona mzee. Mimi naomba hata kama bila adama si malaika, kama hata makosa nigea, hii inaleta sheria koti. Hii serikali inaleta kala koti, sawa mtu ningia makosa, hiyo kwa adhabu yake kwa koti. Si adhabu yake kunyara. Hii watu kunyara iko si mzuri sana. Tunataka mzee wetu regeshe sasa hivi, kama ni kupeleka kotini iseme tunapeleka mahali fulani, regesha hapo ndani ya Garsen town. Hatutaki tuende Garissa wala Nairobi, tunataka koti ya law Garsen ndani. Kaunti ya Nairobi na mashirika ya makanisa sasa amefanya makubaliano ya pamoja.